Hali marafiki zangu wa YouTube channel yangu, natumaini wote mko wazima. Karibuni tena siku ya leo. Tunajifunza jinsi ya kujaza nywele kichwani. Ziko njia mbalimbali zinazotumika katika kujaza nywele, lakini leo tutatumia njia moja tu ambayo ni njia ya kutumia parachichi, yai pamoja na asali. Tutahitaji parachichi moja kubwa, tutahitaji yai moja la kienyeji, tutahitaji pia asali. Namna sasa ya kuweza kuandaa huo mchanganyiko. Chukua parachichi lako moja kubwa limenye, toa kiini, toa na yale maganda yake, toa ile mbegu, iweke pembeni, toa na yale maganda yake ya juu, iweke pembeni, chukua ile cream yake iliyobaki ndani. Katakata vizuri kwa kutumia kisu. Chukua yai lako la kienyeji, ponda. Ukishaponda, toa ule ute mweupe. Chukua kile kiini tu cha ndani, kiini chake, changanya kwenye ule mchanganyiko. Alafu chukua asali, pima vijiko viwili au vitatu, changanya katika huo mchanganyiko. Mchanganyiko huu unaweza kuchanganya kwa kutumia kifaa chochote au unaweza kutumia blender ikawa laini na ikasagika kabisa. Baada ya hapo, osha nywele zako vizuri kabisa, ziwe safi, zikaushe, zibaki na unyevunyevu kidogo au majimaji kidogo. Alafu ukisha zikausha vizuri, paka huo mchanganyiko wako uliopata. Ukisha upaka, unaweza kukaa kwa muda wa nusu saa mpaka saa moja. Baada ya hapo, unaweza ukaosha nywele zako vizuri, ukapaka mafuta yako mazuri, na ukapata nywele zikiwa na rangi nzuri ya kuvutia na zinaweza kujaa. Fanya zoezi hili kwa muda wa wiki mara moja, au kama una nafasi mara mbili, rudia kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miezi miwili, utakuwa umepata matokeo mazuri na nywele zako zitajaa. Karibu, usisahau kusubscribe, waalike na wengine ili tuweze kujifunza pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza, karibuni tena.